kamjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempata. Sasa hivi unatarajia kwamba kukosekana kwake huyu mtoto ni pagumu sana? Yani kuwa hayupo tena ni pagumu sana? Mungu anamlinda anadai. Sasa kama Mungu anamlinda, na wewe pia natakiwa ufanye juhudi. Ndio maana leo tunaona sisi tunakaa kwenye majumba, hatuachi milango wazi tukalala kwa sababu Mungu anatulinda. Unatafunga mlango, sawa? Tena utahakikisha umefunga vizuri kabisa. Tena wakati mwingine utaweka na mlinzi nje awe anakulinda, na Mungu yupo. Maana yake ni kuchukua tahadhari. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia khudhu hidharakum, chukueni tahadhari zenu kutokana na masuala haya. Kwa hiyo hili tukio la kusema tu Mungu anamlinda, Mungu anamlinda, hakuna ambaye asiolindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndo huyo Mungu akasema tahadhari ni kitu muhimu sana. Kumposti mtoto ni hatari kwa sababu mtoto ni neema, na kuna watu wengine hawajapata hiyo neema. Kama jinsi ambavyo ulikuwa hauna ukampata, ndio hivyo inawezekana ukamkosa ukawa huna. Hili ni jambo ambalo hatuliombei kuwa hivyo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde mtoto huyu, amlinde pamoja na mama yake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hatari. Unajua siku hizi sihri, uchawi umeendelea kidogo. Sasa hivi mtu akitaka kufanya sihir, uchawi, hakusubiri eti umepita mahala achukue nyayo zako mahala walipokanyaga. La, ni hizi postings zinazopostiwa hizi. Ndio mtu anachukua pale, ile picha yako ni kimvuli chako halisi. Kwa hiyo akifanya masala yake ya kisihir, subhanallah, umekwenda na maji. Kwa hiyo mimi naweza kumwambia ni hatari sana, hili tukio ni hatari mno. Yani mimi naweza kusema si vizuri, ingawa watu wataonyesha kufurahi kwa sababu si wao. Akipata madhara wao wanapata faida gani, wanapata hasara gani? Lakini si katika kitu kizuri kufanya utaratibu wa namna hiyo. Wema aliwahi kulalamikaga, nakumbuka mwaka jana hata mtoto na kiukweli kwa sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani as in kiukweli kabisa ni my road to wanting a baby pia imeshaisha, au hata ile hamu. Unajua mtu kikihamu sana kitu, imefika point nime give up, na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Tutanini. Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu. Wema alishawahi kulalamika siku mwaka jana, nakumbuka hii interview ilifanyika. Ana miaka 35 36, mithili ya mtu ambaye amekata tamaa. Yani kama vile hatarajii tena kupata mtoto, hamu yenyewe tena ya kunyonyesha, kuitwa mama, kupata mtoto imeisha. Natamani nisikie hii kutoka kwako. Ukimwona mwanadamu hasa mwanamama anafikia hatua kama hii ya kujiona kwamba hawezi tena kwenye mazingira kama haya, tafsiri yake nini hasa? Kwanza mimi niliposikia hii audio ulipoifungua hapa, imenihuzunisha kidogo. Nimejikuta anapata huzuni kwa sababu inaonekana namna gani alivyokuwa na hamu ya kupata mtoto, alafu akawa hajafanikiwa kupata mtoto. Haya maneno ukiyatafsiri yamebeba ujumbe mkubwa sana. Haya maneno yake ya Wema wallahi yamebeba ujumbe mkubwa sana, lakini li ulil albabi, kwa watu wenye akili sawa sawa. Ilifikia wakati akakata tamaa, akasema sina hakika tena kama nitafanikiwa kupata mtoto. Lakini njia za kupata mtoto mimi ninavyofahamu zipo njia nyingi sana, na katika hizo njia bila shaka lau kama watu wakipita, hasa kwa umri huu wa kwake, anawezekana kabisa kufanikiwa katika kupata mtoto. Kwa mfano, kuna vitu vinavyoitwa amaliyatu zar'il janin, kwa maana kuna utaratibu ule wa kupandikiza ujauzito, na huu kisheria haujakatazwa. Kwa mujibu wa sharia ya dini tukufu ya Kiislamu, utaratibu wa kupandikiza ujauzito haujakatazwa kisharia. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Lakini pamoja na hivyo,
utaratibu huu una sharti maalum, una masharti. Yakitimia hayo masharti, basi mtu akafanye tu utaratibu huo ili naye apate mawarithi, kwa maana apate watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma katika masala ya kisharia utabaini wanasema amaliyatu zar'il janini jaizun shar'an, kwa maana suala hili la kupandikiza ujauzito linafaa kisharia, walakin bishartin asasi, lakini kuna masharti makuu ambayo yanatakiwa watu wayazingatie hayo. Wa huwa an yatimma akhdhu albuwaidati min azawjati walhayawanati almanawiyati min azawji, nayo ni kwamba inatakiwa huyu mwanamke ambaye anatakiwa yeye kupandikiziwa ujauzito, inatakiwa yachukuliwe mayai yake, alafu kadhalika zichukuliwe mbegu za mume wake. Hizi mbegu baada ya kuchukuliwa sasa zifanyiwe nini? Ziende zikarutubishwe maabara. Hili ni jambo ambalo linakubalika kisharia. Baada ya kurutubishwa pale maabara kwa siku kadhaa, kisha zinachukuliwa tena lile yai ambalo sasa hivi linakuwa mukhsaba, ambalo tayari linakuwa limeanza kufanya talqihi, kurutubishwa na mbegu za mwanamume huyo. Kisha baada ya hapo linakuja linapandikizwa katika tumbo la mama. Alafu hapo sasa litaenda kukua, hatimaye huyu atafanikiwa kupatikana kwa mtoto. Na wataalamu katika masala, ukisoma katika ilmu tashrihi, masala ya anatomia, masala ya anatom, utabaini ya kwamba hili suala linafanikiwa kwa wanawake wenye umri gani. Linafanikiwa kuanzia mwanamke mwenye umri wa miaka 13 anaweza kupandikiziwa ujauzito kwa njia hii, mpaka mwanamke mwenye umri wa miaka 43 ana uwezo wa kufanikiwa kupata mtoto kwa njia hii ya zaraatul janin, yani njia hii ya kupandikiza ujauzito. Sasa leo tunamwona Wema kasema mwaka jana, hiyo sauti ilikuwa mwaka jana, ana miaka 35, bado yupo katika ule umri wa ile miaka ambayo anaweza akafanya zaraiyatu aljanin, suala la kupandikiza ujauzito, na likafanikiwa. Na kisheria katika dini tukufu ya Kiislamu halina tatizo hilo, isipokuwa linaenda kwa masharti yafuatayo. Ittafaqa ulamaul fiqhi, wanavyoni wa sharia wao wamekubaliana, wanasema hili suala la kupandikiza ujauzito linajuzu au linafaa kisharia, lakini kwa masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, at-tarfan, lazima kwanza apatikane mke na mume. An yakuna zawjani ala dhimmati ba'dihima waqta ijra'i al-amaliyat wa waqta wad'i al-janin, inatakiwa wakati hapa wapatikane mke na mume wote wawepo, kwa maana walioana sahihi, na wote wawepo wakati linapochukuliwa yai kutoka kwa mwanamke na wakati zinapochukuliwa mbegu kutoka kwa mwanamume, wote hao wawili wawe wapo. Lakini kadhalika na wakati linapandikizwa lile yai, yani zinapokutanishwa zile mbegu, wawe wote wawili wapo. Lakini na wakati linapandikizwa lile yai katika tumbo la huyu mwanamama, inatakiwa pia wawe wote wapo. Sababu ya kufanya hivyo ni nini? Ni kuhofia kufanyika kwa uhuni, kwa maana kuja kupandikizwa yai la mtu mwingine na akajikuta anahudumia yai la mtu mwingine na akazaa mtoto wa mtu mwingine akifikiria ni wa kwake yeye, katika hali za namna hiyo. Ndio maana mmoja katika wanavyoni anaitwa Ibn Qudama, yeye anasema la yatimu alhablu illa bithalathin, ujauzito siku zote hauwezi kupatikana, lazima kuwe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza akasema jurthumatun manawiyatun hayatun min adh-dhakar, lazima wapatikane wale na mwanadamu lazima inafikia mahala unaingia huzuni, nasema sana. Aiwa, lazima inakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri kwa huyu mtoto. Lakini matendo ya kufikia kumpata mtoto, hiyo tena ni juu yake mwenyewe na Mola wake. Ila sisi tunamzungumza mtoto. Una uthibitisho wa yeyote atakaye kuwa na changamoto hii wewe unaweza ukampatia akapata mtoto, kwa maana labda utakuwa na dawa fulani labda kumwelekeza zile njia? Hakika kabisa, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sisemi mimi, nasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo linawezekana kwa asilimia nyingi mno biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua hata kule hospitalini
haya yanafanywa kwa kadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, nataka nieleze mfano kidogo tu. Katika huu utaratibu wa hii mimba ya kupandikiza, kuna vitu vinavyoitwa atfalul anabib, watoto wanaotoka katika mabomba. Mabomba haya yanatengeneza watoto ambao wanaita IVF. Sawa, hiya ihda tekniyati almusaadatin ala injabi alilaji aluqum. Hii ni moja katika njia maalum ambayo ni njia hii ya teknolojia ambayo inayotumika sana kwa ajili ya kuwafanya wale wagumba na matasa nao na wao wapate watoto. Ni njia ambayo inayotumika sana. Tatimu an tariqi tanawuli almar'ati lil adwiya. Hii namna inavyofanywa hii njia ni hawa wanawake wanapewa dawa fulani, dawa maalum kabisa, alhormoniyatil muhfiza. Tena hizo dawa ni maalum kwa ajili ya kuamsha hormone. Umeona? Tena homoni zenyewe lilibadha, kwa ajili ya kuzalisha yale mayai katika sehemu ya tumbo la mwanamama. Thumma suhbi albuwaidat wa tahsibiha makhbariyan, kisha baada ya hapo inachukuliwa sasa yani zile yai na yale mayai na kwenda kuyarutubisha katika taratibu za kimaabara. Sasa watu wanakaa maabara wanafanya utaratibu wa hali ya namna hiyo, tena bil hayawanati almanawiyati lizauji, kwa kutumia mbegu za kiume za mume. Lakini thumma tarji'u al-ajinnatu ba'da iddati al-ayami ila rahmi zawja, kisha baada ya hapo lile yai ambalo lishakutanishwa na nini na mbegu za mwanamume linarejeshwa baada ya masiku kadhaa katika tumbo la huyu mwanamama, sasa kwa kupitia nini, mirija au mabomba maalum ya kidaktari ya kitaaluma. Kwa wataalamu katika ilmu tashrih, ilmu ya anatom, wanajua hayo kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Kwa hali hiyo sasa ndio utaona sawa wanawake wengi Mwenyezi Mungu anawajalia katika wale ambao walikata tamaa, labda kwa umri wao walikata tamaa, labda kwa matatizo ambayo walikuwa nayo, watajikuta wanafika katika yale malengo ya wao pia kufanikiwa kupatikana kwa watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia masharti ya pili kwa maana ya upandikizaji. Sharti la pili, makanu zaraati laqaha. Lazima uwe unaijua sehemu yenyewe panapopandikizwa. Usije ukabambikiwa mtu ambaye sio wa kwako, sawa? Lakini kadhalika sababu ya tatu au sharti la tatu, asbabu mubaha. Lazima kuwe na sababu za halali za wewe kupandikiza huo ujauzito. Isiwe mtu anaweza lakini kaamua tu. Kwa nini hizo sababu za halali? Ujudu hajatin tibiyatin haqiqiyya, kupatikane haja maalum ambao zimethibitishwa na madaktari kwamba huyu kwa hapa alipofikia uwezekano tena wa yeye kunasa ujauzito au kupata mtoto ni ngumu. Hapo sasa hali hii sasa itampelekea mtu huyu sheria kumwambia una wajibu, au sheria kumwambia kwamba una ruhusa ya kufanya hili suala la taksib, kwa maana la kupandikiza ujauzito. Lakini jambo la pili au sababu nyingine, sharti lingine, taakhuru fil injab, ni mtu anatamani sana mtoto alafu amechelewa sana. Yani unatamani sana mtoto alafu muda unakwenda, wewe hujapata mtoto. Hii ni moja katika sharti ambazo zinakupa ruhusa ya kufanya taksib, kwa maana kufanya upandikizaji wa ujauzito. Haya ni katika mambo ambayo yanatakiwa kuwa katika hali za namna hiyo. Tumeona sharti la kwanza, mke na mume wawe wa halali. Kwa sababu wasipokuwa wa halali, mmoja atakuwa anamuibia mwenzake. Ndio maana yake. Na kwa mume tunaibiwa hapo. Aywa, taibu. Unanielewa haraka sana. Mume atakuwa anaibiwa. Na ndio maana utaona huko katika hiyo mitandao anayetajwa ni mama tu. Ndio anatajwa sana. Huyo baba mkimuona ni sekunde 2-3, lakini anayetajwa sana ni nani? Ni mama. Kwa nini anatajwa sana? Na ndio ukweli, huyo mtoto ni mtoto wa mama. Wala huyo baba yeye ni kiherehere tu, hayumo kabisa katika swala la huyo mtoto, hahusiki kabisa kwa 100%. Ikiwa kama Wema atakuwa ni Muislamu, basi huyo baba atakuwa yeye abaki kuwa baba tu wa kulea. Kwenye kuhitimisha hili, kwenye yote ambayo tumeyazungumza kiujumla, kwa situation ya Wema ambayo imemkuta na yeye kuposti, kiujumla amekosea au anakosea, sifanye hivyo? Mimi naweza kumwambia anakosea sana. Hii ni hatari shekhe. Watu wana husda humu, ni hatari. Na wengine watu wenye husda ni wale ambao tunaoishi nao. Mmoja anasema umewahi kuniua mkuki,
yani umenichoma mkuki. Baada ya kunichoma ule mkuki nikawa nasikia maumivu. Anasema nilipogeuka nyuma kumtazama alionichoma ule mkuki, ndio nikafa kabisa. Manake hakumtegemea yule ambaye aliyomchoma huo mkuki wenyewe. Yani inawezekana akawa ni mtu wa karibu lakini hajafurahiwa na hicho unachokifanya. Inawezekana akawa ni ndugu hajafurahiwa na wewe kufanikiwa katika hilo. Wewe hujui hicho. Sasa na kila mtu ana mdomo wake, kwa maana ana ulimi wake una athari kiasi gani, na kila mtu ana macho yake yana athari kiasi gani. Kwa hiyo swala la kuposti neema alizokupa Mwenyezi Mungu, hasa mtoto, wallahi ni hatari sana. Mimi namwambia tu dada yetu huyu hakufanya vizuri sana. Yani kama jinsi ambavyo alivyoficha huo ujauzito, ilikuwa ndo vile vile natakiwa aendelee kuficha suala la huyu mtoto mpaka angalau basi afikie katika hatua fulani. Lakini jana na leo tayari mji mzima, dunia nzima inajua kinachoendelea. Unamjua mwema wako ni upi? Unamjua mbaya wako ni upi? Chukua tahadhari. Tumeambiwa tuchukue tahadhari. Kila mwenye neema hufanyiwa husda. Sasa hasadi ni mbaya sana. Kingine nimwambie tu afanye yani afanye hifdhi au alhisni. Awe ni mtu ambaye ajitahidi sana kufanya kinga yeye pamoja na mtoto wake. Na si lazima aende kwa mtu, yeye mwenyewe tu anaweza kufanya. Sidhani kama Wema anaweza kushindwa kusoma hata Bismillahirrahmanirrahim. Sidhani kama atashindwa kusoma hata hiyo. Kama anaweza kusoma bismillah. Kama anaweza kusoma bismillah, basi ni vizuri kila siku asubuhi na jioni ajisomee mwenyewe na amsomee mtoto wake. Bismillahirrahmanirrahim mara 21, alafu amkabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana mwambie, ya Rabbi, huyu ni mja wako, naomba unilindie mtoto wangu huyu kutokana na vijicho vya bin Adam, hasadi za bin Adam, vijicho vya majini na hasadi za majini, hasa kwa madhara ya wachawi pamoja na uchawi wao. Ya Rabbi, kwa Bismillahirrahmanirrahim naomba nilindie mtoto wangu, unilindie na mimi ya Rabbi kutokana na hasadi za kila namna. Hili ni jambo bora sana. Kuna kauli moja nishaye kusikia watu wanasema vizuri ambavyo Mungu anakupa unatakiwa vionyeshe. Sawa. Ili tuambie watu kwamba Mungu anatenda na mimi amenitendea. Hii imekaje shehe? Unajua iko hivi. Mwenyezi Mungu anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na mtume akasema at-tahadduthu bi ni'mati llahi shukrun wa tarkuha kufrun. Faman lam yashkuri an-nasa la yashkuri Allah, faman lam yashkur bil qalili la yashkur bil kathiri, au kama qala. Mwenyezi Mungu anasema kuihadithia neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shukurani, sio kuionyesha, kuihadithia. Yani hata yeye tungemuona katokea mtandaoni kisha akasema namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata mtoto. Wema huyo, naam, ingekuwa ni vizuri sana. Sisi tungekuwa tunajua tukapata mtoto, lakini kuonyesha ndo balaa zaidi, ndo hatari. Kuihadithia neema aliyokupa Allah hakuna tatizo. Lakini mtume akasema at-tahadduthu, na mtume akasema hivyo hivyo, kuihadithia neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ni shukrani. Yani ukiona mtu anahadithia neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu, fahamu huyo mtu ana shukrani kwa Mola wake. Watarkuha kufurun, na kuacha kuihadithia neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ni sawa na kupinga neema hiyo aliyokupa Mwenyezi Mungu. Yani umepewa neema alafu huna habari ya kuihadithia neema hiyo. Na kitokea mtu anakuuliza katika neema hiyo unakanusha kama haipo kweli hiyo neema. Hii ni mbaya. Lakini akasema faman lam yashkuri nasa la yashkuru Allah, na yoyote yule ambaye hana sifa ya kuwashukuru watu, mtu huyo hata Mungu hawezi kumshukuru kabisa. Kama tabia yako wewe haumshukuru mtu kwa chochote alichokufanyia, sasa wewe unamshukuru vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa man lam yashkur bil qalil la yashkur bil kathir, na yule ambaye hashukuru kwa kidogo hata apewe mabilioni hawezi kushukuru vile vile. Ndio kuna rafiki yangu mmoja, yani wewe ukimpa, labda kaja kwako mmefanya kazi fulani, sasa wewe ukamuona labda huyu kwa sababu tu ni rafiki yangu na kwenye kazi hii hayumo, bali tu nimemuita ili mradi, ukampa labda 10,000. Wewe mwenyewe umechukua 5,000, yeye ukampa 10,000. Anakwenda sasa, yeye anakuwa na tafsiri, hali hii kanipa mimi shilingi 10,000, yeye huyu kachukua ngapi?
Kumbe wewe maskini ulichokifanya umempa yeye zaidi, wewe ukachukua kidogo, yeye anatafsiri kule kupewa kwake yeye ile 10,000, labda wewe umechukua 50,000. Aiwa. Kumbe maskini wewe umejibana, umebaki na 5,000 ukampa yeye shilingi 10,000. Sasa mtu wa namna hii ni ngumu sana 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 kumshukuru mtu. Hashukuru kwa kidogo. Na ukimpa laki atasema hali hii kanipa laki, yeye kabakia na ngapi? Ukimpa basi ni hivyo hivyo, yani hakuna wema kwake mtu wa namna hii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuihadithia neema ni sawa, lakini kuionyesha kabisa neema hivi ni hatari. Ni sawa, mfano akija hapa mtu wewe ukamhadithia, bana nashukuru bana na milioni zangu 3 hapa mfukoni. Sisi tutachukua ni neema Mwenyezi Mungu, lakini wengine wala hatuwezi kuamini kabisa. Ana. Sasa zichukue hizo milioni 3 zionyeshe bana nazo hizi hapa. Kuna watu wanaanza kutengenezea genge la kukudhuru. Si wameziona? Wanaanza kutengenezea genge la kukudhuru. Lakini ukiwaambia bana nashukuru Mungu bana na milioni 3 zangu hapa. Hajaziona mtu wala hawana habari ya kufuatia, wanaona huyu anatuzingua tu. Tumalizie la mwisho. Wema amepitia mengi, amesemwa sana. Mgumba, tasa, uwezi kuzaa. Alikuwa na mwili mkubwa, baadaye akawa na mwili mdogo, amekata utumbo, amejitoa kizazi. Mwisho wa siku alhamdulillah Mungu amempa mtoto. Unahisi maneno gani ya faraja ya kuweza kumwambia kwenye maumivu ya maneno yote ambayo alikuwa amepitia, labda ni yeye sambamba na kwa familia yake? Mimi ninaweza kumwambia hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la taqnatu min rahmatillah, msije mkakata tamaa hata siku moja na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa asikate tamaa, hakukata tamaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia, kadhihirisha uungu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili. Na jambo la mwisho ambalo mimi ningependa pia kumshauri, najua wewe upo karibu sana na wasanii, na inawezekana wema ujumbe moja kwa moja akaupata. Nimshauri sasa aolewe. Haya mambo haya mpaka lini? Aolewe tena. Aolewe ima na huyo mtu wake. Au kama huyo anazingua, tafuta mtu mwingine, umri ushaenda huo. Olewa tena kisharia. Uwe mke wa mtu kisheria. Sio tena mtu akukaa na kimada tena, umri huo ushapita. Dadangu, badilika jamani. Huu sio muda tena muafaka wa kukaa na vimada, haufai. Huu ni muda wa kukaa ukiwa mke wa mtu kisheria, kama waliofanya wengine katika wasanii. Mbona hapo wengi tu wameolewa jamani, na ndoa zao ni nzuri, wanaishi vizuri. Kama unaweza kukaa na huyo mtu, mnakaa, mnapika, mnapakua, mnakula, mnalala, mnaamka, sasa uzito uko wapi katika hili? Aya, huyo mwanaume labda hana mahari, mwambie 3,000 au shilingi 2,000 mahari yake. Hata 2,000 atakuwa hana huyo. Aya, hana pa kukaa, hapo mnapokaa pawe pa kwako wewe mwenyewe wema, kana hapo hapo akuoe kwa kisheria. Dadangu, mimi nakushauri hivyo. Dunia tunapita hii. Dunia tunapita. Olewa kisheria, uitwe mke wa mtu kisheria. Maana siku hizi watu wanakaa katika uhawara mpaka wanaanza kuitana mke na mme. Haipo hiyo. Hata ukimuita mume wangu sio mke wangu wakati hamjafunga ndoa, nyie ni wahuni tu. Ndio mambo jinsi yalivyo. Mimi nashukuru sana kwa muda wako Sheikh. Inshallah, shukrani.